Julia Otianga. Na huyu na Nancy Ndise. Gunshot Woods. Gunshot Wood. LT limb. Hii ni mkono. Ni left limb. Ni mguu yake. Kwa hivyo, bado tunafuatilia tuone vile tunaweza wasaidia. Lakini it's so unfortunate. Light wings. So hata warembo walikuwa wanalimwa na hizo risasi jana. Oh my God, I feel like crying. And because I don't want to cry when people are seeing me, because I should be giving them energy, I should be giving them. But it's so sickening, it's so heartening, you know, to listen to the stories I'm hearing. Na hao wote tumeambiwa ni watoto wa 23 to 27 years. So these are our children, our sons and daughters. And we can't run away from them. We just have to give them hope. We just have to talk to them. And I'm not saying what they did is right, but they are convinced it's right. It is us to convince them otherwise and provide what they need and what they are looking for. So it's very unfortunate. So unfortunately, the bullet was launched, right? Oh, the bullet was launched on Wuhan, and she was in the theater, so we can't see her. Maybe we'll come and try and see her tomorrow. Thank you, guys. Wakaenda nyumbani na wengine wanapelekwa.
us, isn't it? Yes. Mtaniruhusu tu niendelee kuwaona na ninyi niwaombe neema ya Mungu, mpone haraka, murudi nyumbani kwa maboma zenu, na neema ya Mungu iwajae leo na hata milele. Amina. Asante mama. Wow, much love. Naomba ruhusa nione watoto wale waliletwa hapa jana. Kuzia na huyu ndio na ndio anashughulika. Very good. Hawa hii maji. Computer means they had bullets. Sasa nimekuja kuwaona na kusema pole kwa sababu ya yale yalitokea jana. Nimekuja kutoka vita, kwa hiyo kuna nguvu. Pole sana. Lakini nitapona. Na usijidharau. Wewe ni kwa duke mimi uboreka. Ngoja sio ya kimeki, meki tena ukavere na hakavere. Nika na kurudi uje makawa mara mbili na maji tena. Mataji arudie, ndugire na kuyajiria na kuomba. Everybody are the generational champions, okay? Now we see you see the woman na mtu. Now we see the you did what is right for a man. A boy child stands. A boy child doesn't. It was kuna good. Ah, kube unajua hii. Kota. Asante mzee, habari yako? Mzuri ana. Asante. Pole sana. Waona na kuambia poleni sana na tunatumai kutoka hapa labda kutoka hapo. Thank you. Well, I left the energy they have. I think we can leave it at this because of time.
Just say hi. Yeah. Hi, ladies. Impressed with Kenyatta, they are so cool today. Now we are ever like that. I can see this is very, very good. Ever like that. And you are the generational change. Muliamua nini mtaenda kupigana kwa sababu sisi tumewaangusha.
I apologize on behalf of my generation. So feel encouraged and don't feel guilty. Are you feeling guilty? No, don't feel guilty. What you did, what you did it from your conviction of your heart. And you did the right thing. Okay? And fruits, good fruits don't just come out sprouting. Somebody works for them. You are working for the future of yourself and your children. Okay? So if you can see your guilt, you can see your guilt. So, and you can see your guilt. You can see your guilt. You can see your guilt. You can see your mechanic. Oh, okay. So do you think serikali na upeleka kwa? Ndio mkaona tu mtokezee mseme enough is enough. Okay. I'm so sorry about that, but I'm happy to see you are very encouraged and you have the energy to continue. Keep it up, my son. Okay? I'll be back tomorrow. Kuja kutufuatilia nione mmefika wapi. Na kama kuna pahali mmelemewa, tujipange tuone ni aje. Sawa sawa. And you're not alone. Wamejaa hapa. Ile list iko na NASA, pale nimeona iko na 147 patients wenye wako na gunshots, za life, za raba, na kanisters. Kwa hivyo usisikie huko peke yako. Sawa sawa. Yeah, get encouraged. Thank you, bro. I'm not going to be able to do it.